Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Tunaenda kuaga mwaka wa 2019. Na hatutaenda na ile mambo ambayo imekuwa ikitusumbua 2019. In the mighty name of Jesus Christ. Tingiza mwenzako mwambie kuanzia sasa. Tuna divorce. Mambo yote ambayo haimtukuzi Bwana katika maisha yetu. Wapi vigelegele za Yesu? Tunashukuru Mungu kwa hapo tumefika. Na kuna mambo tumepitia. Tunaenda kuiacha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu hatuwezi beba tuingie nazo 2020. In the name of Jesus Christ. Na katikati ya mambo hayo, number one ni chuki. Tikiza mwenzako mwambie chuki. Kama kuna mtu unachukia saa hii, naomba sasa umuachilie. In the name of Jesus Christ. Inua mkono moja wako juu, sema Bwana Yesu. Yeyote nimebeba kwa roho yangu, ninamuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Wale wamenikwaza, wale wameniumiza, ninawasamehe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa dakika moja fungua kinywa chako, anza kuachilia hao hao watu wote umebeba kwa roho yako katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana kila mmoja. Take time to pray in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In Jesus Christ's name, we have prayed, and somebody shout a big amen. Amen. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema kama umemaanisha, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema kwa sauti kubwa, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila roho ya shetani iliyo niandama mwaka wa 2019, sitavuka nayo 2020 katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Say in the name of Jesus, I rebuke every spirit that is not of God in my life. In the name of Jesus. Shout hallelujah. Kama kuna laana ilikuwa inakufuata, divorce it now. Nasema muachane nayo sasa. Kama kuna roho ya madeni ilikuwa inakufuata katika mwaka wa 2019, nimeilaani isiandamane na wewe katika mwaka wa 2020. In the name of Jesus. Kisirani yoyote ambayo imekuwa ikikuandama, kuanzia sasa ikanyangia chini. Nasema ikanyangia chini. Ikanyangia chini. Say in the name of Jesus. Kila roho ambayo si ya Mungu imekuwa ikinitesa mwaka wa 2019. Bye bye. Bye bye. Shout a big bye bye. Unajua tunatamatisha decade, a period of 10 years. Natangaza miaka 10 ambayo umepitia kwenye uchungu. Hiyo uchungu na ufike mwisho sasa. Nasema na ufike mwisho sasa. Kama kuna roho imekuandama for 10 years, today is the end. I declare today is the end. In the name of Jesus Christ. Somebody shout bye bye. Bye bye.
Sema ukimaanisha bye bye. Sema ukimaanisha bye bye. Mwaka wa 2019, chochote ambacho kimekuwa kikuandama for the last 10 years, today marks the end. I'm saying today marks the end. If you believe I'm standing here as a prophet, shout a big amen. I'm saying shout a big amen. And as we usher 2020, hautabebana na mizigo ya 2019 in the name of Jesus Christ. Nasema in the mighty name of Jesus Christ. Today marks the end ya hiyo mambo yote ambayo ilikuwa inakuandama in the name of Jesus Christ. And now, 2019, it has taken the heart of God to be where you are. Say amen. Amen. Nataka uinue mkono wako, mikono yako miwili juu. Sema Bwana Yesu, ninapoaga mwaka wa 2019, ninasema ni asanti. Umenishika mkono, umetembea nami, na sasa nikiaga mwaka wa 2019, ninasema ni asanti. Sitararamika, sitanugunika. Hata kama nimepitia mambo mazito, nasema asanti. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tuko tu tumeinua mikono yetu, tushukuru Bwana kwa dakika moja. Holy God, we thank you. Thank you for the year 2019. Kuna mambo mengi mfalme tumeyapitia, lakini Bwana wewe umetupatia ushindi. Pokea sifa na utukufu wote. Pokea heshima yote mfalme. Uinuliwe Bwana wa mabwana. Uinuliwe Jehova mtakatifu na mwaminifu. Hakuna mwingine kama wewe. Receive all the glory, Lord. Receive all the honor, Lord. Receive all the praise, Jehovah, for what you have done in the year 2019. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. May your name be glorified. May your name be magnified. Hata kama hujui kuomba, fungua kinywa chako, sema asanti. Sema asanti. Sema asanti. Hakuna jambo mzuri kama kumshukuru Bwana. Wakati unaaga mwaka wa 2019, it is good to say thank you. Usiingie na kulalamika. Usiingie na kuteta. Ingia na moyo wa shukrani. The Bible says enter into his courts with thanksgiving. It's a high time we thank God. Ili tuingie katika uwepo wake, tuingie kwa moyo wa shukrani. Jehova, hatulalamiki, hatuteti, hatujakasirika na wewe. Wewe hauna makosa, wewe hauna kasoro, wewe hauna hatia. We say thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you King of Glory. Thank you Lord. In Jesus' mighty name, we have prayed. And somebody celebrate our Lord Jesus. Celebrate our Lord Jesus. Celebrate our Lord Jesus. Somebody get ready. We are only 6 minutes to 2020. Somebody get ready. Get ready. Be excited in your spirit. Be excited in your spirit. Be excited in your spirit. Tikiza mwenzako mwambie wachana na stress ya 2019. Tikiza mwenzako mwambie be excited. Somebody get ready. Get ready. Yes. Esa yesha manyare. Tunapoingia kuruka 2020. Oh yes. Tunaenda pamoja. In the name of Jesus. 2020 nekuga double blessings. Uvalia demora, amen.
Nigada tuweka kendo kesa kwa countdown. Oya guwa kwa kuna imono le uo guwa. Oh yes. Haya. Nigada ya utuge. Haya ya utuge. 45. 47. 48. Haya. 52. 54. 55. 57. 58. Let there be light. It is prophetic.
Lord, as you lift up your hands, 2020, let there be light in your life. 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 Kuwe na mwangaza katika maisha yako. Kuwe na nuru katika maisha yako. Mwaka wa 2020. Kusiwe na giza katika maisha yako. Kusiwe na giza katika maisha yako. Kusiwe na giza katika maisha yako. In the name of Jesus. Somebody prophesy. Let there be light. Let there be light in your business. Let there be light in your marriage. Let there be light in your career. Let there be light. Let there be light. Let there be light. In the name of Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Mark our 2020. Let there be light. Let there be light. Let there be light in your business. Let there be light in your marriage. Let there be light in your career. Let there be light in your business. Let there be light in your job. I speak light. Light. Somebody shout light. Shout 2020. Say it again, 2020. Are you ready for the message? Are you ready for the message? Are you ready for the message of 2020? This is what God is saying. 2020 is a beautiful year. I'm saying it's a beautiful year. Is a beautiful year. Somebody shout beautiful year. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 3, Ecclesiastes chapter 3 and verse 11. Naomba tu usikize tu kwa tu hivyo umesimama. Alafu nitakupa nafasi ya kuketi. Ecclesiastes chapter 3 and verse 11. The Bible says he has made everything beautiful in his time. God has made everything beautiful in his time. Kuna wakati wa Mungu kufanya all things to be beautiful. And that time is the year 2020. Haujanisikia vizuri. Nasema hivi, kuna wakati wa Mungu kufanya mambo iwe maridadi, iwe beautiful. And that time is the year 2020. Give me.
yako. Steve, njoo hapa. Njoo hapa. I want to show you something. In the book of Zechariah, chapter 3. Fungua, fungua hii. Zechariah chapter. Kama uko na Biblia, fungua. Fungua hiyo kabuti, vaa. Vaa hiyo kabuti. Vaa hiyo kabuti. Vaa vizuri. Vaa hiyo kabuti. Funga vizuri. Nataka kila mtu akuone hapa. Kuja simame hapa mbele. Unaona namna gani? Unaweza penda yeye. Unaweza penda yeye. Hivi ndivyo maisha watu wengi shetani ameifanya. Amefanya ukae aibu. Amekaa ukae matope. Mtu ambaye hawezi pendeka. Huyu akabisha kwako. Unaweza mpatia ile kiti yako safi? Hebu enda ukisalimia huyu pastor wetu. Umuhaki na hiyo suti. Uone kama atakubali. Amekataa. Hebu enda pale uhaki yule pastor mwingine, uone kama atakubali. Huyu hapa, Pastor Robinson, amekataa. Watu wengi wamekuwa wakienda mahali wakikataliwa. Ni kwa sababu kuna nguo umevarishwa ambayo ni nguo ya aibu. Nguo ambayo haiwezi pendeka. Nguo ambayo haiwezi kubarika. Na katika kitabu cha Mungu, katika Biblia, in Zechariah, Zechariah chapter 3, ninasoma. Then he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him. And the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who have chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a blood brought out of fire? Now Joshua was filthy. Was clothed with filthy garments and was standing before the angel. Joshua was clothed in filthy clothes. Joshua alikuwa amevalishwa mavazi ambayo haipendeki. Mavazi ambayo haikubariki. Mavazi ambayo ni chafu. Hata ukiguza mtu huyu unaachwa na uchafu. And Joshua was standing before the angel. And the Bible says, then he answered and spoke to those who stood before him, saying, take away the filthy garments from him. And to him he said, see, I have removed the iniquity from you. I'll clothe you with rich robes. Shout hallelujah. Amen. Na Mungu akaamuru. Wale waliokuwa karibu na yeye, wale ambao walikuwa wamekaa karibu na yeye, mtoe hiyo mavazi ambayo ni chafu. The filthy garments, muondolee. Leo Bwana amenituma kwa maisha yako. Nasema Bwana amenituma kwa maisha yako. Hiyo nguo ulivalishwa ya aibu miaka na miaka. Leo Bwana amenituma, in the name of Jesus, hiyo nguo iondolewe. Hiyo nguo iondolewe. Hiyo nguo ya aibu. Nasema hiyo nguo ya aibu. Hiyo nguo ya aibu. Inaondoka leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguo inazuia ukubalike katika kazi nzuri. Hiyo inafanya biashara yako ikataliwe. Hiyo inafanya
usionewe ama uhoe. Hiyo inazuia maisha yako ifunguke. Leo Bwana amenituma na neno. Hiyo kuwa inaondolewa leo. Today is the day. The thing that comes inaondolewa. Na Bwana anataka kuondoa mavazi hayo machafu kwa maisha yako. Alafu akuletee a beautiful garment. I'm saying a beautiful garment. I'm saying a beautiful garment. This is your season. I'm saying 2020 is your season. As we begin another decade of 10 years, 2020 to 2030, I am prophesying unto your life. Your life will be beautiful. Nasema maisha yako itang'aa. Are you ready for this? Mungu akatoa amri. I have a command kwa roho yako kuondoa nguo chafu. Nguo ya aibu inaondoka leo katika jina la Yesu. Sasa huyu nikitoa hii na yako inaondoka. Nasema huyu nikimtoa hii na yako inaondoka. Kila kilifanya ukatariwe kinaondoka leo. Kinaondoka leo. Siongei tu ni kufurahisha wale ambao mko na track record ya zile prophecy ambazo Mungu huwa ananipatia. They come to pass. Na leo nimekuja kukutangazia as a prophet of God, hiyo kuwa ya aibu inaondoka. Nasema inaondoka. Nasema inaondoka. Watu ufikiria wanaweza roga, lakini hakuna mtu ana uwezo kuliko Yesu. Watu wanaweza funga maisha mtu, lakini kuna Yesu ufungua mtu. Watu wanaweza kanyangia mtu miaka na miaka, lakini kuna siku ya Mungu. Na siku ya Mungu ni leo. Nasema siku ya Mungu ni leo. Nasema siku ya Mungu ni leo. Walifikiria wamekuweza, lakini Yesu. Oh yes. Oh yes. Nasikia uwezo wake. Kwa sababu si hiyo mavazi umevaa inaguzwa. Nile mavazi umevalishwa katika roho. Ushawahi jiuliza kwa nini wewe umeoga vizuri, umesoma vizuri, lakini haukubariki? Ni kwa sababu kuna nguo ya aibu umewekwa kwa roho yako. Leo inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Nasema inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Mrembo una, hata wewe unajivutia mwenyewe. Wacha kuvutia watu, unajivutia wewe mwenyewe. Hata unahisi uko sawa, lakini hakuna hata mtu mmoja anakuulizaga dada naweza kuoa, kwa sababu kuna nguo ya aibu. Today is the end. I'm saying today is the end. Today is the end. Wewe unaanza biashara, unaanza biashara, unaweka kila kitu, unajiadvertise vizuri, lakini hakuna mtu anabisha kununua, wanakuchanga kukopa. Hiyo hali inaisha sasa. Lazima kuwe na kitu cha kuvutia katika maisha yako. Hii nguo ya aibu ikiondoka kwa huyu kijana, inaondoka kwa maisha yako. Nasema inaondoka kwa maisha yako. Inaondoka kwa watoto wako. Inaondoka kwa biashara yako. Inaondoka kwa anga yako. In the name of Jesus. Are you ready? Are you ready? Hii ikiondoka na yako iondoke. Tingiza mwenzako, mwambie hii mavazi ya aibu. Tingiza mwambie hii mavazi ya aibu. Ikiondoka na yako iondoke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
imewekwa kwa maisha yako na iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo nguo inaondoka, inaondoka. Walikuvisha usiku ukiwa umelala, sema jina yako. Jitangaze, sema jina yako. Leo unavishwa nguo mpya. A beautiful garment. Wewe wa chiko, wewe karo, wewe kimani, wewe unavishwa nguo mpya. Na command ikatoka kwa Mungu. Akasema, na sasa avishwe nguo. Hivi inavyofanyika, inafanyika kwa maisha ya mtu. Nasema inafanyika kwa maisha ya mtu, inafanyika kwa maisha ya mtu, inafanyika kwa maisha ya mtu, inafanyika kwa maisha ya mtu. Avishwe nguo mpya na ifungwe vizuri. Kuja hapa Pastor John, ufunge vizuri hapa. Na ifungwe vizuri. Aibu yake ifunikwe. Aibu yako inafunikwa. Aibu yako inafunikwa. Nasema aibu yako inafunikwa. Kuna kitu watu walikuwa wanaonyeshana. Wanasema yule mtu wa nguo moja, hiyo aibu inafunikwa. Hiyo kushinda kwa hospitali, hiyo aibu inafunikwa. Hiyo aibu ya kukopa kopa, mpaka watu wamechua, wakiona namba simu yako ni kukopa, hiyo aibu inafunikwa. Aibu yako inafunikwa. This is the time. Kuna watu wao wanauliza, wakati wa Mungu utafika lini? I am here to declare the time has come for God to make things beautiful. I'm saying God is making things beautiful. I'm saying God is
is making things beautiful. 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 It is prophetic. It is prophetic. As I stand here as a man of God, wale ambao mnanisikiza katika ukumbi huu, wale ambao mnatutazama katika mitandao tofauti, katika station tofauti, all over the world, natangaza 2020 is a beautiful year. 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 Mungu atafunika aibu zako. Atafunika aibu za nyumba yenu. Atafunika aibu za ile nyumba umetoka. Ambayo imeitanishwa na aibu. Bwana anaenda kuondoa hiyo nguo. Na anaweka a beautiful garment. Mungu anaenda kuondoa aibu. Aibu katika kazi yako. Aibu katika taifa la Kenya. Kenya tunalia. Tunasema economy mbaya. But I speak as a man of God. Oh yes, I speak as a man of God. Let the economy be beautiful. Be beautiful. Be beautiful. Be beautiful. Be beautiful. God is God. There is God in heaven who answers. Praise. Lift up your hands as you sing this song. There is God in heaven. There is a God in heaven who hears all of our prayers. And there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we up your hearts. Your hands are beautiful.
Jesus.